Mtazamaji wa Kangwana Media, leo tupo kwenye sehemu ya Kiumbu ili tujue kuhusiana na bidii za mchwa katika kipindi ambacho kinakuletea tu mengi zaidi. Na kumbuka ndani ya Kangwana Media tumekuja Kiumbu ili tumtafute top mkulima. Top mkulima, iwapo umekuwa ukiona mitandao vyema kabisa, amekuwa akifanya kazi mzuri sana. Na maana leo nimeamua nimtafute atueleze mawili matatu, tutembee tu kwa sababu unajua anafanya mambo mengi kabisa. Top mkulima, kama unahitaji tuseme kuku, anakuletea mayai, maziwa, vifaranga, hayo yote tu anafanya vyema kabisa. Nami ni Charles Kangwana, hii ni ndani ya Kangwana Media. Naomba usafiri nami hadi tamati kwenye kipindi hiki cha bidii za mchwa kutoka hapa kwenye maeneo ya Kiumbu. Bidii za mchwa na Charles Kangwana ndani ya Kangwana Media. I tell you ni top mkulima, sema top mkulima. Top mkulima. Yes, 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 Kangwana Media. Mambo vipi? Kwa poa sana. Leo COVID imepanda ama tu? Tena COVID ni kuingia inaingia. Lakini ni vizuri kufuata hizo kanuni. Yeah, yeah. Unajua nimekutembelea, nimekuja hivi nikavika unajua nimetembea hivi nikafika Kiumbu nikaambiwa taramka tena hivi. Hapa panaitwaje? Hapa panaitwa Gachuba. Gachuba. Lakini mtaani inajulikana hapa karibu ni Kiumbu. Kiumbu. Oh, yeah. Mtu akitafuta top mkulima akiwa Kiumbu umeshafika hapo. Haya. Yeah. Nasikia tu ni kama sauti ya vifaranga. Yeah, hii ni sauti hapa ambayo tunaipenda. Top mkulima. Yes, yes. Ni nani kwanza? Na labda top mkulima anaweza kuwa ni mwanafunzi, naona mwili bado ni top mkulima ni mkulima watu. Top mkulima ni jina ya kazi. So mimi kwa majina yangu kamili naitwa Alex Micheka, lakini kwa mtandao watu wanaijua kama top mkulima. Yeah. Unaitwa Alex Micheka. Alex Micheka, yeah. Top mkulima kutoka, yeah, hapa karibu na Kiumbu. By the way, mimi nasema tu you are just inspiring many people huko nje. Yeah, yeah. Yani like any youth wenye anasema sasa hii ana kazi. Na kuambia leo utajua kazi ipo, ipo. Kazi ipo. Utafanya kazi bana. Si ndio? Kazi iko. Si lazima uajiriwe. Mtu hata atajiajiri tu. Hapa nimejiajiri tu. Utaona venye nimejiajiri. Na unaweza saidika na moja mbili. Right, ningependa tutembee kwanza ndani alafu tutamalizia kujua mawili matatu hapa. Kwanza top mkulima. Yes. Hebu kuje tu tuonyeshe. Hii ni nini sasa? Karibu karibu. So hapa ni nyumba ya kuku. Naita brooder. Brooder. Yeah, this is a brooder. Naona vifaranga. Yeah, hapa kuna vifaranga. So kwa brooder ni mahali vifaranga wanalelewa wakiwa kutoka siku moja mpaka wanafika 4 to 5 weeks. Yeah. Mwezi tuseme mwezi na wiki moja. Na wiki moja. Yeah. Sasa mpaka hawa ni wa wiki moja mbili? Hawa ni wa wiki mbili. Oh, wiki mbili? Yeah. Ah, unaona pia mwatengenezea. Mbona umeweka hii nini chini? Hii ina prevent nini baridi inayotoka kwa coldness yenye inatoka kwa floor chini. Again, hiyo inafanya hawezi kuchafuka. Wakiweka hiyo waste yao inachanganyika hapo ndani, then tunatoa hapa tunaenda kuitumia shambani. Oh, inamaanisha kuwa hii sawdust yenye imetumika hapa chini. wakati unafagia, wewe unaitoa? Yeah, naitoa. Unaitoa tena unaleta nyingine. Kiangalia kama hii ni soda safi kabisa. Vifaranga ni kama binadamu, wanataka wakae mazingira safi ndio wasionjeke. Wow, na hapa pia naona nyingine iko hapa ndani. Tena kuna brooder nyingine hapa. Natembea hapa. Kiangalia hapa kuna vifaranga kabisa wengine. So they are very active. Ingia tu hivi wanaona. ya kweli. Wapo wapi sana. Ni top kweli, ni top mkulima. Vifaranga wengi kabisa. Sasa unajua hii kitu imenishangaza. Ni kama niliona kwa chemistry ama si kitu yenye niliona na iko na joto. Niliona ndio hii. Hii inaitwaje hii? Inaitwa infrared pan. Sasa iko na joto sana. Iko na joto. Iko na 250 watts. So hiyo joto yake sufficient kwa faranga. So kama saizi ukiangalia, ukipata kifaranga kwa hapa chini, utajua hiyo kuna kabaridi inataka maybe sasa warm. Lakini kama kuna warm ya kutosha hapa, utapata wanakaa kando kando hivi. Haya, acha tena tusafiri hapa, naona leo
Leo hapa lazima nisafiri nikitukiwa ndani ya Kangwana Media na hapa ni top mkulima. Wow. Sasa top mkulima. Yes. Mtazamaji ujua Kangwana Media anapenda sana kufahamu stories ambazo zinamtia mtu moyo. Na kwenye kipindi hiki cha Bidii za Mchwa najua unawatia wengine pale nje moyo. Wanasema acha tuendelee na hii safari. Kabisa. Top mkulima alianza alianza lini na ni kitu gani ambacho kilimfanya aanze kuwatengeneza hivi vizuri kabisa wanyama ambao ni kuku. Mnyama huyo ambaye ni kuku. Kutoka kifaranga mpaka amekuwa kuku. Ni kitu gani kilikufanya na ulianza lini? Okay, nilikuwa na passion ya ukulima. Nikiwa high school nilikuwa napenda sana mambo ya kuku. Na hata mtandaoni nilikuwa nafuatilia mambo ya kuku. So hiyo ilinipa moyo nilipomaliza shule na nikaingia college. Baada ya kumaliza pale nikapata hakuna kazi. So nikaona naweza kufanya saida aso gani. Baada ya kupitia challenge moja mbili ilibidi nikuje kwa ukulima. Sana sana mimi naweza kusema kenye kilifanya nikaingia katika ukulima ni hiyo challenge ya kutopata job na maybe maisha kuwa magumu na tunahitaji hela. So ilifanya niingie katika ukulima. Aha. Yeah. Wow, amazing kabisa. Leo niko na top mkulima hata ukiona hapa. Client at the top, I tell you. Yana anakushughulikia tu inakuwa rahisi sana. Swali ambalo nitakuuliza tena hivi. Kutoka hapa unamfikia vipi mteja wako pale nje? Okay, sana sana tunatumika platforms za social media. So sisi sana sana tunakuwa online. So ukitaka kama beji yetu iko ya top mkulima, ukitaka kutupigia simu tupo mtandaoni, unaweza tuangalia pale tupo. Tuna deliver maeneo kadhaa hii Kenya. This is one of our outlet hapa ETC. Na hii tumeiweka juzi juzi lakini tuko na mingi kuliko ya hii moja. Mko na wapi tena? Tuko na Busia, mahali inaitwa Merikwai. Tuko na Atrifa Nairobi, tuko na Nakuru near Kabarak University. So hapo yote ukitaka tunakufikia tu hivyo. Okay, mnasafirisha mkitumia gari, mnatumia pikipiki? Haya, kwa sasa hivi tunatumika magari lakini tulianza kwa pikipiki lakini tutaendelea ku improve our means of transport na sasa hivi tunatumika gari. Sasa ukianza ulianza na kuku ngapi ambao ulianza kuwafuga? Okay, nikianza nilitumianga tu help yangu yenye nilipata kwa shule. Nikaanza na kuku ilikuwa kama 20. Siwezi sema ni moja. Ilikuwa ni kama tu 20. So nikaanza hapo polepole. Changamoto hapa na pale, sikuwa najua jinsi ya kuwalea. Na so nikapiga hatua lakini hawa kuku kwa muda fulani walifika wakakufa kidogo lakini tena wakabaki. Sikukufa moyo, nikaendelea tu kujitia moyo. Yeah. Ah, mimi na feel tutembee tena. Inabidi tutembee. Tutembee tujue mengi zaidi hapa. Hii ni nini? Nielezee kwanza. Kuku. So kama sasa hivi imesha kufanywa, hii ni mchafu ilikuwa hapa ndani, imewekwa hapa, iko tayari kusafirishwa mashambani. Watu wanachukua ama wewe mwenyewe ndio unatumia? Mimi nachukua kwa shambani, pia naweka mambo ya ukulima ya mboga, kama watu pia wanachukua. So inatumika, ni ya muhimu sana. Haya, tuingie hapa ndani tuone hii. Hawa ni vifaranga siku ngapi? Moja. Siku moja? Yeah. Lakini yako active kabisa. Wako active kabisa. Ni haya. Yeah. Sasa hapa Naona umewatenganisha hivi na hivi ama inamaanisha kuwa hutaki labda wajae katika sehemu moja? Okay. Kitu kwa buruda inastahili kwa subdivided. Venye wako hivi hawezi kuja pamoja. Wakija pamoja utakuwa na suffocation. So wataanza kukufa. So lakini wakiwa wa kando kando hivi hawezi kufa, ndio maana nimetenganisha hivi. Sasa wakati unasafirishia mtu kifaranga kama tuseme ni tuchukue tu kifaranga moja tu. Haya. Sasa kama hawa utawauza bei yake? So kama ni siku moja tu. Okay. Kwa lakini ni siku moja? Na kwa active. So kama hawa wanaendanga kwa size wanaenda na 60. Lakini inafika kuna msimu wataanza kupanda. Au wakati wamekosekana kabisa? Wataanza kukosekana ama maybe mayai kwa challenge ama kama sasa kuna maybe chakula ya yebe ya chakula ipande. So kuna vitu zinafanya ndio bei ianze kuongezeka. Wow. Nani nafurahia sana.
Hii nayo, hii ni joto ingine ambayo. Ni nzuri sana. Hapo ni nzuri sana. Sasa ina ishara kwamba kwenda huko kabisa mwisho ni sehemu ambayo unaweka chakula. Ya hapa. So huko ni brooders. Mm-hmm. So vifaranga wakiwa wengi tunawaweka mpaka pale. Sisi ya wako huko. So sasa hivi tumetumika hii brooder ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na hapo hizo zinaanza kwa hapo. Mm-hmm. So kama brooder kama hii moja inaweza kubeba vifaranga 1500. Mm-hmm. Moja ya kwanza hapa. Mm-hmm. Na hapo hiyo nyingine inaweza kubeba kama 2000. Kuna hii yenye ilikuwa hapa katikati pia iko na vingine. Mm-hmm. So tunajaribu kuelishia watu na safu watu kwa njia ya urahisi. Yeah. Sasa tuchukue mfano wa brooder hii. Yeah. Vifaranga wangapi hivi? So brooder kama hii, moja huko utapata imebeba 150. 150, 150. Lakini ukiangalia kuna nafasi. Kuna nafasi. Lakini ikiwa ikijaa inabeba 200. Inaweza kuwa kama tuseme 800 hivi. 800 sasa. Alafu tena huko 800. Huko tena 800. Wakimaliza siku moja hivi unawachukua huko kwingine? Okay. Kwenye tunafanya, au vifaranga kuna wenye wana wakianza grow, kuna wengine maybe wanaweza baki nyuma kidogo. Maybe au wenye watapata nguvu wa kwanza wataanza kuburu, au wengine wenye wadogo. So tunafanya selection, tunawatoa, tunawaweka kando. So tunatumika hizo brooder zingine pia. Alafu utajua kwamba ikiwa kwa brooder ikiwa siku moja, itakuwa wiki moja mbili itaanza kuwa kubwa. So hii brooder kama inabeba wakiwa 200 kwa siku moja, kwa size wakiwa siku moja, au itabeba 200 wakiwa wiki mbili. I tell you, ni top. What is about top? Mkulima, clad at the top. Lazima ufanikishe. Maji. Unaweka dawa alafu unawapatia? Ama ni inawekwa dawa. Hawezi kuna utaratibu wa kulea vifaranga. I think siku nyingine utafanya hiyo kipindi ya kujinsi utawalea mpaka wanafika mahali wamefika. Sasa hii ni kitu ambayo umesomea? Hii kitu si kusomea. Ulisomea nini kwenye college? Nilifanya ICT. ICT? Yeah, yeah. Lakini ukasema mimi sasa hapa naviona hivi. ICT sasa si ilikuwa ya muhimu, lakini ni vile niliweka kando kidogo. So nikarudi kwa ukulima. Haya, mtazamaji wa Kangwana Media, I tell you, kitu kitamu ni kitamu. Na ujue, si una umri wa miaka mingapi? Sasa hivi nimefika 24. 24. Yeah. Lakini una ni kama ni milionea. Yeah. Miaka ni 24 lakini hapana. Haya, sasa tukizungumzia mpaka hivi sasa, ni changamoto gani ambazo wewe upitia kama mwana top mkulima? Kama sasa tukianza mara ya kwanza, hatukuwa tumepanua maeneo yetu ya kudeliver hawa vifaranga. Lakini sasa venye tunafanya deliveries, ilibidi tuka expand. Sasa hapo ndio challenge mingi zilianzia. Kuna wale wengine wenye watatuamini kweli sisi ni wakulima na analipa upfront. Wengine maybe anasema afanye payment on delivery. So inatukalia challenge. Kuna wengine unafika wanaenda off, napata yuko tena kwa simu mwezi mpata, inabidi unarudi umetumika fuel na umefika mahali pale. So challenges kama hizo ndio sana sana kama mimi zinani affect. Na maybe sau moja nayo asini affect kwa sababu unajua jinsi ya kulea vifaranga. Delivery ukifanya, unafanya countrywide ama kuna specific counties? Okay, like it depend. Anywhere tunaweza fanya deliveries. It depends the number of ticks you want. Unaweza chukua tu hata kama ni Mombasa, popote tu. Hiyo tunachukua. Yeah. All right, ndani ya Kangwana Media kwenye kipindi ambacho ni cha Bidii za Mchwa. Nami ni Charles Kangwana. Ninaye client at the top. Top mkulima hapa. Ukiwa karibu na Keumbu, sindio? Ukiwa karibu Keumbu, hakikisha unakuja mpaka hii sehemu ili uchukue vifaranga siku moja, siku mbili, wiki moja, mpaka mwezi moja. Utapata vizuri. Bila kusahau pia ana mayai. Kuna mayai. Kuna mayai pia pale. Sasa kando na
kazi hii ya kuwafuga kuku kwa sababu pia unasafirisha kuku na Dubai kando na vifaranga. Ni kazi gani nyingine ambayo pia umeanza kufanya tangu ujiuzishe kazi hii? Okay. Nilianzanga na kuku lakini saizi nimepiga hatua 2-3. Saizi kama sasa tuna supply hii table eggs ziko kwa wingi, ukitembelea Kisi Outlets tuko na mayai kwa wingi utachukua. So kuna nyingine ya maziwa, tunauza maziwa ya Daily Top. So we are the leading suppliers in Kisi, in Nyamira County na environment zake. So hiyo haya, tuko pia na maji, we supply water, planet water, tuko na maafia energy. So hizo ni side hustle. Lakini the main ni ya kuku. Haya, hapo umezungumzia mambo mawili ambayo pia nimeyaona kuwa yafaa zaidi kuzungumziwa kwa kijana pale nje. Maana anasema hana kazi. Kuna kijana pale nje. Anasema mimi sioni kama niko na kazi. Amesoma 2 degree vizuri, ameenda shule, hajaenda shule mwingine, ako pale nje anasema mimi sina kazi. Wewe unamwambia nini kama top mkulima? So mimi naweza advise kwa vijana, kazi iko. Ni venye tu unaweza jitolea kujituma. Ukijituma utapata kazi. Ni venye watu wengi wanatakanga sasa, kama mimi nilifanya ICT. Lakini sasa hivi unaona sifanye ICT, nafanya mkulima. So ni vile watu wanga wanalei wanataka ati kazi za ofisi, white collar jobs ambazo sasa hivi ni ngumu nayo kupata. So mkae creative. Ukimaliza shule, angalia kitu yenye unaweza fanya ya muhimu. Hata ikikujenga shilingi 1-2-3, hiyo ndio utatumika ndio ukuje kufanya hiyo profession yako ya baadaye. Lakini kwa sasa kijana jitokeze, tufanye kazi. Kuna ukulima, si lazima ufanye hii ya kuku peke yake. Lakini kuna vitu mingi, hata ukianza kuuza manguo, maviatu, ng'ombe, maziwa unauza. So ni venye wengine wanakuanga shaye, lakini hivyo ndio iko. Mayai train moja ni ngapi? So mayai kama saizi iko na shortage. Like 2 weeks ago tumekuwa tukiuza 330 lakini ikapanda, saizi imefika 370 juu kuna shortage. Ni siku gani ambazo wewe ufanya delivery? Okay, sisi wanga tunafanya delivery zetu every week on a Wednesday and a Thursday depending na maeneo gani. So kama Western yote wanga tunakava na Wednesday. Thursday tunapanda tukienda Nairobi, hizo Kitui, Machakos kwenda hapo. So Mombasa on Thursday. So order nayo unapiga, ukifika Monday tunakuweka kwa system yetu record. Unajua mtu fulani hatuendi kupatisha kwa soko. Sisi wanga tunatoa kuku kama wako na orders wote. Sasa leo tumekupata umetoka kwa soko. Leo ulikuwa umeenda kudeliver wapi? So kama saizi tulianza asubuhi, tulianzia maeneo ya Busia, tukakuja kietu Kakamega, Kisumu. So tumeingia Sondu, tumefanya delivery kuja hivyo hivyo, tumefika Kisii, na sasa magari zingine zinaendelea proceeding kwenda Nakuru hivyo hivyo tu. Haya, mpenzi mtazamaji, ndani ya Bidii za Mchwa, kipindi ambacho basi kinakupa mawili matatu pale nje ili uendelee kuwa na motisha ya kukaa kwenye maisha haya. Unajua top mkulima ana umri wa miaka 24, lakini hapa yale ambayo tumeyashuhudia ni mengi sana. Kwa sababu umesema top mkulima iko hapa, iko Kisii town. Hebu tuambie, top mkulima iko Kisii, top mkulima iko Busia Amerikoi, top mkulima iko kifika Nakuru, Kabarak ni ya Kabarak University. Kuna mahali hapo inaitwa Barina. So ukienda Nairobi, Atrifa hiko. So hiyo ndio tunatumika kwa sasa, na tuko na mpangilio wa kupanua zaidi. To support na tutakufikia. Haya, ni kitu gani ambacho mara nyingi hukupatia motisha ya kusema wacha niendelee kufanya kazi yangu kwa bidii zaidi? Okay, ni zile ndoto zangu ambazo niko nazo. Kuna watu wengi wanga wana inspire na ndoto zao, mahali walianzia na mahali wamefika. So kama mimi niko na ndoto mingi ya kuembrace vijana kwa ajili watu. Juu kama hii kampuni moja iko na saizi tuko na watu, tumeajiri watu kama 25. Tuko na madrivers, suppliers. Ukiingia kwa farm peke yake tuko na watu zaidi ya 40 ambao wanafanya kazi. Na mshahara kwa kila mwezi watu hawa pia wanapokea? Wanapokea. Kama ingekuwa wajapokea
sahi wanikuwa wamefanya maandamano. Wanachukua mshahara wao poa kabisa. Yeah. Unawalisha vizuri kabisa tu. Unawachunga kabisa. Unaitwaje? Anaitwa Steve-O. Steve-O. Steve-O, hii kazi unaona aje ya kuchukua kifaranga hivi unamweka vizuri? Kazi iko sawa. Tunajaribu jaribu tu. Unapata riziki yako ama top mkulima anakunyanyasa? Kazi ingekuwa napata riziki ningekuwa hapa. Ningekuwa nimeenda kabisa. Ningekuwa umetoroka. Eh. Umejifunza nini kutoka kwa top mkulima ambaye ndiye mwajiri wako? Nimejifunza top mkulima. Tunasema ni ukulima inalipa. Najua yote tunasema eti ukulima ilipi, utaki kuguza matope nini. But ukulima inalipa in short. Naitwa Eric Micheka. Eric Micheka. Yeah. Wewe ni mfanyakazi wa top mkulima. Aha. Top mkulima amekuchukuaje bana? Amenichukua vizuri sana. Mshahara anakupea ama anaku? Ah, mshahara mara hiyo hiyo. Ikifika Edmar Pap mara that. Aha. Wewe umesoma nini sana ama umejifunza nini na top mkulima? Ah, nimejifunza mambo mingi. Ila ichapokuwa naweza sema mambo mawili au matatu. Kazi ni kazi. Mradi vya nyuma jitolea. Na mbele mbele. Aha. CEO at 24/7. I tell you, inafurahisha sana sana kabisa. Mpaka hivi sasa, unajivunia nini wewe kama mwana top mkulima? Okay, najivunia kujiajiri peke yangu. Hivi nilimaliza my college, sijawahi enda kuajiriwa mahali popote. Mimi ndio nimejiajiri na nitaendelea kuajiri watu wengi. So, hiyo ndio najivunia kufanya kazi yangu nikiwa na huru wa kufanya kazi. Na ndio inanitia bidii zaidi. Ni kitu gani ambacho umefanya ama ni vitu gani ambavyo umefanikisha tangu uanze hii kazi yako? Okay, nimefanikisha vitu mingi. Nikianza hapo awali siku hata na means of transport. Yeah, I could reduce hiring cars, nini kundi otusafirishe nini vifaranga. Lakini saizi tuko na magari yetu, tunasafirishia yetu sisi binafsi. Na tumefanya maendeleo hatua mingi mingi ambayo sitasema hapa kwa kamera, lakini tumefanya. I tell you, leo nimefurahia sana kuwa nawe kwenye kipindi cha Bidii za Mchwa. Naamini kuwa kuna kijana pale nje, kuna mtu labda anaweza kuwa si kijana, lakini history yako inampa motisha sana. Inamtia sana, na ukiangalia umri nao si jakaa mkubwa vile. So hii ni motisha kwa vijana. Tunaweza jiajiri sisi peke yetu na tujitume kwa moyo moja, na kila kitu tunafanya na bidii tutafanikiwa. Yeah. Mipango yako labda siku za usoni ni gani? So kama mimi napanga kama nji yetu ya Kenya, nikae the reading supplier, nikae many competitors. Kuna watu kama kina Kuku Chick ambao walianza kitambo. So na mimi nataka niwapite, na I'm planning maybe nikae East Africa the reading supplier. Yeah. Wow, the best East Africa supplier. Unajua ndoto utimia na ndoto itatimia tu. Ndoto utimia na ndoto itatimia tu. Naamini ya kwamba utatimiza hivyo tu. Yeah. Haya, mimi nimefurahishwa sana kuzungumza na wewe tu. Labda watu kwenye mitandao ya kijamii, wale ambao wameona jinsi tumepiga mahojiano hapa, wamekuangazia vizuri, labda mtu anaweza kuwa anataka vifaranga, anaweza kuwa anataka maziwa pale kwa sababu pia una maziwa, anaweza kuwa anataka afya, maji, anaweza kuwa anataka nini tena, kuku, anaweza kuwa anataka nini tena. Unajua hapo huko na vitu vingi. Hebu elezea vitu yote mtu anahitaji. So kama sasa ukiweza taka kuku, tuko na kuku wa improved kienyeji. Tuko na breed hine ambao tuna supply. Tuko na croilers, Sasso, Kenbro, na wengine ni Borosta. So ukiwahitaji, sisi tuko nao. Unapiga tu simu na tunakuletea. Delivery is free, we don't judge. Yeah. Alafu kitu kingine tuna supply ni mayai, table eggs. Within Kisii and Nyamira County tuko tuna supply mayai. Ukitaka pia tupigie simu na tunafikisha tu. Alafu maji, afya na maziwa pia iko kwa wingi. Yeah. Haya, watu watakupataje pale kwenye mitandao ya kijamii na vile vile nambari yako ya simu ambayo labda kuna yule ambaye unajua kuna mtu angependa akupigie simu, umuelezee mawili matatu, labda amekuwa inspired na history yako? Okay, YouTube najiita tu top mkulima. Ukiingia Facebook tuko na page ya top mkulima. Ukiingia IG bado ni top mkulima. So ukitaka kunipata, maybe kunipigia simu, nipigie kwa nambari ifuatayo: 07 24 361 409 07 24 364 409 07 24 the 361 409 409. Yeah.
utapata kama top mkulima. Mkulima. Na hivi karibuni tunaanza online classes, yuko YouTube, naenda huko subscribe top mkulima na utakuwa unajua mengi kuhusu kuku na maybe kama uko na challenge moja mbili utapata tumeitatua. Haya, nitakutembelea tena kwa sababu tungependa tufahamu kwenye kipindi hiki cha Bidii za Mchwa kuwa jinsi ya kulea kifaranga kutoka awe Siku moja mpaka hawe, kama wiki moja. Sasa hapa angalau amekuwa mkubwa kidogo. Nitakutembelea sana. Karibu nyumbani. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Kangwana Media. Tumekuwa kwenye Bidii za Mchwa na tumekuwa naye top mkulima, the client at the top. Ukiwa hapo Kiumbu utapata fursa nzuri kabisa. Unaweza pia mtembelea hapa, nambari ya simu amepeana pale, mfikie pale kwenye ukurasa wake wa Facebook top mkulima, pale kwenye YouTube subscribe top mkulima, na nafurahia utakuwa umepata mafunzo mengi kabisa. Sina la ziada, bali nakuacha, amini kile ambacho unaamini kwa sababu maisha yako ya leo si ya kesho. Kwaheri.